我又没有用过。你留位，我的光呢？我们快点往那屋过来。你留个，我哪里有个？我根本就来嘛，别急，俺们过来。你留位，我不是故意的，我那不是你。爸爸，你们在这边没见爸爸，你们在这边来了，你们没喊过妹妹。爸爸，你怎么了？Taifa lina wasanii, lakini bado taifa linaendelea kuwa ndondo. Na mimi nasema wasanii ndio wamefikisha hapa tulipo, kwa sababu imefika wakati kukiwa na kundi la Waafrika Ulaya huitwa wakimbizi, lakini kundi la watu weupe Afrika eti wanaitwa watalii. Bado haitoshi, kukiwa na kundi la Waafrika msituni, tena msitu wa Waafrika wenzao, na walinzi wa msitu ni Waafrika wenyewe, lakini wakiona Waafrika wenzao eti wanawaita majangili. Lakini msitu huo huo na watu weusi hao wakiwaona watu weupe eti wanawaita wawindaji. Hii inaonyesha ni jinsi gani sasa Waafrika tumeamua kujidhalilisha. Yaani tumezalilika we mpaka tumeona kujidhalilisha. Inakuelekea kuzalilika nayo itakuwa fashion. Ujinga wa kiwango cha flyover. Sasa mimi naomba niwakumbushe kitu hapa. Kwenye hii dunia. Kuna baba mwenye nyumba na baba anayekuchunga. Lakini hao wote wadogo tu mbele ya baba aliyekuumba. Hii yote kwa sababu Afrika tumesaliti miti. Na ndio maana leo tunatawaliwa kifikra. Mfano mfupi tuona. Gesi kagundua makombe majiko anauza Mchina. Alafu tunadai baraka. Baraka kutoka kwa nani kiwa baraka tunaruhusu zinaondoka ondoka. Sasa nasema hivi kwamba Mungu umeshaibariki Afrika. Mungu umeshaibariki nchi yangu. Wacha mimi niende nikailinde thamani ya hii miti. Kwa sababu unaweza ukalia usiku kucha. Alafu faraja ikaja asubuhi.
kila siku matatizo sisi tushangae. Na kwa nini baba aliamua kuchukua uamuzi huu? Kwa nini angunisubiri mimi mwenyewe? Sasa nafikiri utafanyaje na ameshatokea. Hapa cha kufanya ni kuomba Mungu bado kuapona huko hospitali. Sasa baba naye amekimbilia wapi? Jamani Samia, mimi na wewe tangu jana tupo wote hapa, mimi nitajua jaribu. Na wewe umeona, nimesema simu kwa shule tumpigie apatikane. Una sasa. Nilitaka kufanya ukatili. Lakini leo nimekataliwa yeye. Laya yote. Ile mwendazimu aliyasema. Mwendazimu gani? Kuna chizi mmoja. Anajiita Nabii Mswahili. Aliyasema yote. Ila tulimzara kutokana na uchizi wake. Lakini leo inatokea yale. Bila shaka wewe ni ndugu na Samira ambaye sasa hivi hayuko sawa kiafya. Na hii yote imetokana na yule mzee mjinga ambaye alitumia kiboko kumwelimisha mtu aliyakuwa sio kazi ya miti hapa duniani. Nenda kamwambie na akome. Hatakiwi kumwelimisha mtu maadili mema aliyakuwa yeye amevaa matendo ya kikafiri. Pole sana mzee wangu. Hakika asiyesikia daima kajitakia. Najua moyo wako tayari umeshapata jeraha la majuto. Na hii inatokana kwamba pale Asila aliposhindwa kumshauri moyo asifanye maamuzi yake. Ona sasa. Leo unaipa miti kazi ya kukuficha wewe ili hali mwanzo uliipa kazi ya kuadhibu watu. Paka sasa sioni urafiki kati yako wewe na miti. Mzee wangu, sio kila usikiapo msiba ukazani kuna mtu amekufa. La hasha. Bali hata kufa kifikra, mawazo, nayo ni misiba vile vile. Ninachokiona sasa, wewe si mwenda wazimu kama nilivyokuwa nadhani. Na nakiri kwamba ule usemi wako na usema jina linauma. Maana jina lako halitofautiani sana na matendo yako. Naomba unisamehe Nabii Mswahili. Mimi sidhani kama ulisha wewe kunikosea. Sidhani kabisa. Ila ninachoamini mimi kwamba ndani ya hii nchi kuna wenda wazimu na walemavu wa akili. Kawaida ya walemavu wa akili wana tabia ya kuwalaumu wenda wazimu. Mzee wangu, hukutakiwa kuutikisa upupu kipindi cha kipupwe. Maana kufanya hivyo ni kusahau kwamba fikra zina uwezo wa kukirudisha kitu ambacho moyo ulikifuta. Wacha nikusaidie. Kifokele cha mbaruku. Sio itakuwaje kwa kaka? Chengazi. Hii yote ni mipango ya Mungu. Na siwezi tena kuipinga. Lakini mimi kinachoniuma zaidi ni huyu baba na yeye. Yeye amekimbilia wapi baba? Mimi napafahamu sehemu ambako baba yako yupo. Samira, lazima uamini kwamba uongo ndio ukweli pekee utakayebaki pindi ukweli ukishindwa au kudharauliwa. Na hii inatokana kwamba mlango hauwezi kuwa mlango mpaka ufungwe au ufunguliwe.
Zoo. Kwenye maisha inatakiwa ujulikane unaishi katika kategori gani. Kama unataka uishi wa moto au uishi wa baridi. Ni mbaya sana katika maisha kuishi ukiwa wa vuguvugu. Samira. Samira, mamá. Hali inavyoonesha tutaendelea kupiga vita matumizi halali ya miti kwa sababu ya uwezo wa kemikali. Maana kila kukicha wanazaliwa watoto wa kemiko tu. Na umri wa kuishi unapungua kila kukicha. Kila kukicha umri wa kuishi unapungua. Sasa kwa taarifa yenu, wa Afrika tusiporudi katika matumizi halali ya miti, ule uwezo wa kuishi miaka 500 utabaki katika vitabu vya history tu. Na wimbo wenu siimbi. Maana Mungu anasusha baraka katika nchi, baraka mnaachia wavamizi wavamie bila kujali maumivu wa miliki halali ya nchi. Sasa na akaambiwe mheshimiwa kwamba yule paka yupo, lakini tulishamzoea. Sasa hivi kuna mbuzi huyo. Anajifanya swala. Hataki kabisa kula kwenye urefu wa kamba yake. Anakula kula tu mpaka katika mipaka ya watu. Pumbavu. Huo si ujinga wa kujitegemea. Ujinga tegemezi. Yaani unahisi kwa kutegemea ujinga. Tutakuwa wajinga wajinga bwana. Maana ujanja ukizidi sana ndio ujinga wenyewe kama waelewi. Hatuwezi kukubaliana na inchi yake kibidoni. Inawezekana tayari neno kibindoni likawageni kwao. Kwa sababu wa chemical, chemicali.
uzungu unatawala katika tamaduni za Afrika. Tunakubali vipi? Nabi, mbona leo nimekuona uko tofauti? Umekusanya mizigo yako na vitu vyako vyote umeweka pamoja hivi. Vipi? Kuna kitu gani kinachoendelea? Nashukuru sana mzee kwa swali lako lenye umakini mkubwa. Lakini unasahau kwamba udhulia misiba mingi ili uione thamani ya uhai wako. Mimi leo naamua kuondoka na kuuama umji. Nabi, wewe ndio mwalimu wa darasa huru kwenye mji huu. Hivi uone kuondoka kwako watu wa mji huu au mji huu utauacha katika hali tete? Ni kweli kabisa. Lakini mzee wangu, nikwambie kitu kimoja. Siku zote ukiwa mnafiki ujanani, haki ya Mungu unakupa mchawi uzeeni. Mheshimiwa mwenye dhamana na sekta hiyo, kama utawaita wavuvi kwa lengo la kuwasaidia, usijiulize kwa nini wavuvi hawa hawapatani. Kwa sababu sasa hivi wavuvi wamegawanyika makundi mawili. Kuna wavuvi wa vua samaki na wavuvi wa vua nguo. Wavuvi wa vua nguo wanataka wakivua tu wapate milioni 30 kwa wakati mmoja, bila kujali kwamba zana wanazozitumia haziwalizishi walaji wa samaki yao. Lakini wavuvi wa samaki uboresha chambo chao na kisha uvua samaki mmoja mmoja mpaka wanafika katika malengo yao. Wewe uone mkanganyiko. Tena wavuvi wavua samaki huanika kando kando ya bahari ya pwani waliovua samaki yao baada ya kuvua. Lakini wavuvi wavua nguo wakivua tu huanika katika mitandao yao ya jamii. Sasa mheshimiwa mwenye hiyo dhamana, kuwa makini na wavuvi yao, vinginevyo utapoteza dhamana yako. Ndio maana inafika hatua kuna mjinga anasema kioo akidanganyi. Tena huyu mjinga anasema kioo akidanganyi, aende akafute kauli yake mara moja pale maktaba au sehemu popote alipopandika. Sasa ngoja niwaeleweshe kwamba kioo kinadanganya. Kuna kioo cha jamii kimeidanganya jamii yake mpaka jamii inaangalia kioo cha nchi jirani. Sasa hapo utasema kioo akidanganyi? Usi ujinga kiwango cha flyover. Au na wewe pia ni miongoni mwa wadanganyifu ambao wameamua kutudanganya. Sasa kwa taarifa yako hatudanganyiki. Mjinga mmoja we. Ndio maana imefika hatua mpaka wanawake leo wamesahau fasihi na weledi wa maneno ya Kiswahili. Maana utamkuta mwanamke na utasi wake anaenda kumfuata mwanaume, kisha anamwambia eti yo, nina mimba yako. Pumbavu. Una mimba yangu wakati mimi nisazaliwa? Mimba yangu mimi alikuwa nayo mama yangu kipindi mimi niko tumboni. Sasa mheshimiwa anakuja, nije niwafundishe weledi na matumizi sahihi ya maneno ya Kiswahili. Wajinga nyie.